Hata, mnataka kuniambia polisi wajui kitu na kuanga hapa? Tuanajua? Tuanachukua pesa hapa? Kwa hivyo tabia kama hii, popote kampuni ya gasi hiko, kwa estate, iende ingolewe kuanzia leo. Kampuni inafaa ijengwe mbali na watu, si kujengwa karibu na watu. So, nitakaribisha Mr. President wetu Jaom, msikie sauti yake. Najua pia sisi Jakaranda, tuko na president, na pia tuko na bendera yetu. Monday wakishukisha kule bendera, hata sisi Jakaranda tunashukisha. Tuko na Prime Minister Jakaranda, tuko na security hapa. Mnaona tumetembea na security guard. So wewe unanitisha aje? Unanitisha aje? Hata, mnataka kuniambia polisi wajui kitu na kuanga hapa? Tuanajua? Tuanachukua pesa hapa? Kwa hivyo tabia kama hii, popote, kampuni ya gasi hiko, kwa estate, iende ingolewe kuanzia leo. Kampuni inafaa ijengwe mbali na watu, si kujengwa karibu na watu. So, nitakaribisha Mr. President wetu Jaom, msikie sauti yake. Najua pia sisi Jakaranda, tuko na president, na pia tuko na bendera yetu. Monday wakishukisha kule bendera, hata sisi Jakaranda tunashukisha. Tuko na Prime Minister Jakaranda, tuko na security hapa. Mnaona tumetembea na security guard. So wewe unanitisha aje? Unanitisha aje?